Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Jumapili ya 26 ya mwaka A wa kanisa. Tusikilize masomo. Somo la kitabu cha Nabii Ezekieli. Sura ya 18 aya ya 25 hadi ya 28. Bwana ameniambia hivi: ninyi mwasema njia ya Bwana si sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli. Je, njia yangu sio iliyo sawa? Njia zenu sizo zisizo sawa? Mwenye haki atakapogaili na kuiacha haki yake na kutenda uovu, atakufa katika uovu huo. Katika uovu wake aliyotenda atakufa. Tena mtu mwovu atakapogaili na kuacha uovu wake aliyotenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai, kwa sababu atafakari na kugaili na kuacha makosa yake yote aliyoyatenda. Hakika ataishi, hatakufa. Neno la Bwana. Kumbuka rehema zako, Bwana. Kumbuka rehema zako, Bwana. Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako, na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Kumbuka rehema zako, Bwana. Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwa kutokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu. Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, e Bwana, kwa ajili ya wema wako. Kumbuka rehema zako, Bwana. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi. Sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5. Ikawako faraja yoyote katika Kristo, yakawako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa roho, ikiwako huruma yoyote ya rehema ijazayo furaha yangu, ili mwe na nia moja, wenye mamoja, msitendane neno lolote la kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia moja hiyo ndani yenu, ambayo ikiwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambayo yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana. Aleluya, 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 aleluya.
Aleluya. Somo la injili linatoka injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya 28 mpaka 32. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee, mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nanyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Tuanze tafakari yetu na somo la kwanza kutoka katika kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 18 mstari wa 25 mpaka wa 28. Mazingira ya somo hili yako hivi. Nabii Ezekieli pamoja na Wayahudi wenzake wako utumwani Babiloni. Wako utumwani kwa sababu walivamiwa na watu jeshi kutoka Babiloni, wakawapiga, wakaangamiza watu wengi, wakafa, wakaharibu mji wa Yerusalemu, na baadaye wakawachukua baadhi yao mateka. Sasa walipokuwa utumwani kule, hao Wayahudi waliopelekwa utumwani pamoja na nabii Ezekieli mwenyewe, Wayahudi hao wakawa nafikiri kwa nini hayo yote yaliwapata. Wakaanza kupata majibu na kusema kwamba hayo yote mabaya yamewapata kwa sababu baba zao na babu zao walitenda makosa kwa Mwenyezi Mungu na hawakuwasikiliza manabii waliokuwa wanawaletea neno la Mungu na kuwataka watubu wamrudie Mungu. Hivyo wamepata adhabu hiyo kwa kosa ambalo limetendwa na wazazi wao na mababu zao. Sasa ndipo nabii Ezekieli akitumwa na Mwenyezi Mungu anawaambia si hivyo. Mtu hawezi kupata adhabu kutokana na makosa yaliyotendwa na mtu mwingine. Na ndipo anawapa maneno haya ya msingi kabisa. Anasema hivi, mwenye haki atakapogairi na kuiacha njia yake na kutenda uovu, atakufa katika uovu huo. Katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Tunapotenda maovu, tunapoacha njia Bwana, tunakufa katika dhambi zetu. Tena anaendelea nabii Ezekieli, mtu mwovu atakapogairi na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai. Kwa sababu atafakari na kugairi na kuyacha makosa yake yote aliyotenda, hakika ataishi hata kufa. Kumbe nabii Ezekieli anakazia kwamba Mungu ni mwenye haki. Hawezi kumwadhibu mtu kwa sababu ya dhambi za watu wa zamani au za jirani yake. Kila mtu atapata hukumu kadiri ya haki ya moyo wake na matendo yake. Kwa hiyo anawaeleza hayo ili waweze kujua ukweli na kumrudia Mwenyezi Mungu. Twende somo la injili. Somo la injili tulisikia limetoka injili ya Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 mpaka 32. Injili hii tuliyoisikia ambayo inatoka sura ya 21 ya Mathayo, labda tupate mazingira yake kwanza. Sura ya 21 ya Mathayo
ni ya muhimu sana katika maisha ya Yesu, historia ya maisha ya Yesu na utume wake. Sura hii ya 21, hasa ukiona mstari wa kwanza ukasoma mpaka mstari wa 11, Bwana wetu Yesu Kristo anaingia Yerusalemu kwa shangwe, anapokelewa kwa shangwe na watu wanamuona kama Masiha. Na alipofika Yerusalemu, ukisoma sasa mstari wa 12 mpaka wa 16 wa hiyo sura ya 21, utaona Yesu alipofika pale Yerusalemu moja kwa moja akaenda hekaluni. Ndipo akawakuta watu waliokuwa wanauza na kununua vitu, wengine waliokuwa wanabadili fedha zao, wengine wanauza njiwa kwa ajili ya kutolea sadaka. Basi akawa amekasirika, akalitakasa hekalu, akawafukuza wote, akapindua meza zao pamoja na viti na kadhalika, na akawaambia kwamba nyumba yake ni nyumba ya sala, sio nyumba ya wanyang'anyi. Na baada ya kulitakasa sasa hekalu, Yesu akatoka mjini Yerusalemu akaenda kulala sehemu moja inaitwa Betania. Na aliporudi kesho yake sasa, ndipo akaingia hekaluni tena akawa anawafundisha watu. Sasa katika kufundisha huko, ndipo sasa wakuu wa makuhani na wazee wakaanza kumuuliza, hayo mamlaka na uwezo anaokuwa nao na nguvu zile, anafanya hayo yote kutoka kwa nani? Kwa mamlaka gani anafanya hayo? Basi ndipo Yesu anawaambia kwamba na yeye atawauliza swali. Anawaambia hivi, ubatizo wa Yohani ulitoka kwa nani? Kwa Mungu au kwa wanadamu? Wakajitafakari, wakasema wakijibu kwamba unatoka kwa Mungu, basi atawaambia kwamba kwa nini hamkutubu na kumfuata Yohani na kubatizwa? Na wakisema ulitoka kwa wanadamu, watu wali wengi walimjua Yohani kama nabii, watu waliokuwa nasikia hawatakubali majibu ya hao wakuu wa makuhani na wazee. Kwa hiyo wakaamua kumwambia Yesu kwamba hatujui ulikotoka. Na Yesu sasa ndipo akawaambia kwamba na mimi siwaambii mamlaka niliyonayo yanatoka kwa nani. Ndipo sasa Yesu akatoa huu mfano au hadithi ya baba mmoja huyu aliyekuwa na wana wawili, ambao aliwaambia wote waende shambani. Lakini tuna kama tulivyosikia kwenye injili iliyoisoma, yule wa kwanza alisema kwamba naenda shambani, lakini hakwenda. Baba yake alipomwambia wa pili kwamba nenda ukafanye kazi katika shamba langu la mzabibu, yeye moja kwa moja alisema sitaki, sitaenda. Lakini baadaye akatubu, basi akaamua kwenda kufanya kazi shambani. Na ndipo akawauliza kati ya hao wawili nani aliyetimiza mapenzi ya baba yake. Basi ndipo akamwambia ni yule wa pili ambaye alisema sitaki, ila baadaye akabadili nia yake akaenda shambani kufanya kazi kwenye shamba la mizabibu. Sasa ndipo Yesu akamalizia sasa huo mfano wake kwa kusema hivi kwamba watoza ushuru na makahaba watatangulia kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Yohana alipokuja walitubu dhambi zao na wakamrudia Mwenyezi Mungu. Lakini sasa akawaambia kwamba ninyi hamkutubu, maana yake wale wakuu wa makuhani na wazee wao hawakutubu, walibaki hivyo hivyo walivyokuwa. Kwa hiyo maana yake Yesu aliwaambia kwamba wenyewe basi hawataingia katika ufalme wa Mungu, na hata kama wataingia basi itakuwa baadaye sana. Sasa hiyo inatufundisha nini mimi na wewe? Mfano tuliousikia wa baba na watoto wawili, kitu cha kwanza inatufundisha hivi kwamba katika ubatizo wetu, mimi na wewe tuliobatizwa, tulisema ndio kwa Mungu kwamba tu wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukabatizwa. Lakini katika maisha yetu, ukiangalia matendo yetu, wakati mwingine tunasema hapana, tunatenda matendo ambayo si mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe kwa maneno tunasema ndio, kama yule mtoto wa kwanza, lakini matendo yetu tunasema hapana. Kumbe tunakuwa kama yule mtoto wa kwanza.
Ni wakati mwafaka sasa kutokana na somo hili tukasema ndio na tukatenda ndio. Hilo ni kundi la kwanza la watu. Lakini lipo kundi la pili la watu ambao wao hawajasema ndio kwa Mwenyezi Mungu. Pengine bado wanaishi kwenye imani zao. Pengine hawajabatizwa. Lakini ukiangalia wao hao wanatenda mambo yaliyo mema. Wanawasaidia watu, wanaishi vema na watu. Basi matendo yao ni mema. Hao kweli ni watoto wa Mungu. Ila bado ni wazi wakikamilisha kitu kimoja, kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ndipo atakapokuwa amekamilisha kila kitu. Kumbe sisi ambao tu wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo na tumeshabatizwa, tusije tukawabeza au tukaona wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu kwa maneno yao lakini matendo yao ni mazuri. Inabidi tuwe makini. Lakini hapa ningeweza kusema hivi tena. Inabidi tuwe watu wa namna gani? Mtoto ambaye ametenda vema, labda tuseme ni mtoto wa tatu, ni waza hajaongelewa katika mfano huu Bwana wetu Yesu Kristo aliyotoa, kwamba tuseme ndio na tutende matendo mema. Huo ndio mfano mzuri wa mtoto ambaye Bwana wetu Yesu Kristo hakueleza hapa, lakini katika maisha yetu inabidi tuishi hivyo. Kumbe maneno yetu au imani yetu iendane na matendo mema. Hilo ndilo lililo la msingi. Tusiwe kama wale wazee wakuu wa makuhani na wazee ambao wao walikuwa ni wana wa Ibrahimu, kizazi cha Ibrahimu, waliona jiona ni taifa teule, ni viongozi wa dini na kadhalika. Lakini jinsi walivyokuwa natenda, walikuwa natenda kinyume na maongozi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Yesu alipokuja alikabiliana nao, walimpinga. Yesu alitaka wabadilike, lakini bado hawakutaka kubadilika. Kumbe tusiwe kama wao. Lakini kitu cha nne tunachojifunza, ni vyema tuendelee kujitafakari. Nasa sisi wachungaji, mapadri na kadhalika, kwamba maisha yetu yako namna gani? Je, tuko kama wakuu wa makuhani na wazee? Na sio sisi tu, tupanue wigo, kila mtu aendelee kujiuliza, mimi maisha yangu yakoje? Nimesema ndio kwa Mwenyezi Mungu na ninaishi ndio yangu katika matendo yangu au hapana? Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ushupavu na moyo wa kutenda mema kama imani yetu inavyotutuma. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.